Hey man, bana umenikajia sana. Imagine hata nilikuwa nafunga mlango na toka manzi. Sisi nimefika man. Hey, mani kutuma kitambo bana umekaa sana. Na hii ni mimi yenye nimebeba. Hii ni mimi yenye nimebeba. Tena shopee bana. Hai bana. Hii ni unga yenye nilikutuma. Si hii ni kubebea tu nimebebea man. Soft coil. Kia. Ama aje. Atisani taripati. Kwani wewe umenunua mapati za wanawake ndio unakuja nazo hapa nini? Ni unga gani kwanza yenye umenunua? Ni hakishaji ama ni ya duka? Situfanye tu fanye tufanye. Kakuwa tu ikiwa ndani man. Hai man. Hii ni unga yenye unaweza pepa? Yaani uende kwa duka ununue unga ya paketi na mimi nimekutuma kishaki. Walai hatutaishi hivi kwa hii nyumba. Si unga ni unga man. Hai hapana. Hakuna kitu kama hiyo. Wewe kitu yenye iko. Hapa kila mtu atakaa maisha kivyake. Mimi siwezi kana, mimi ni mluya, of course mimi ni mluya. Siwezi kula unga ya nini? Ya paketi. Mimi ni kama hii ni nini? Ni kama ni glucose. Hii mimi siwezi kula hii. Hii ni kama ni glucose. Hii. Unga hii walai mimi siwezi kula hii, siwezi kula hii. Unaweka chini ba. Ai walai hapana, wewe kitu nyiko. Tafuta mapenyo naishi. Mimi niishi na mluya wa ni watu wa kukula ukalia ya kishaki. Hiyo siwezi kula mimi. Ai hapana, hiyo siwezi walai. Bro, tuongelee nje. Tuongelee nje. Hii ndio wewe ingia na kama unaweza ingia uchukue nguo zako, ingia uchukue nguo. Lakini mkaa nini unga ya paketi iwezi ingia kwa nyumba yangu. Ai man. Ah, walai twende. Hebu